Oh,
cha maramu yana dosafi ya samani nyingi. Akakivunja kibweta, akainimina kichwani pake. Palikuwa na watu waliochukizwa katika nafsi zao wakisema, kwa nini kupoteza maramu namna hii? Maana maramu hii ingaliweza kuuzwa kwa dinari 300 na kuzidi, wakapewa maskini. Wakamnungunikia sana yule mwanamke. Yesu akasema, mwacheni, mbona mnamtaabisha? Amenitendea kazi njema. Maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, na kila mpendapo mwaweza kuwatendea mema. Lakini ninyi hamnani siku zote. Ametenda alivyoweza, ametenda alivyoweza, ametangulia kuupaka mwili wangu marhamu kwa ajili ya maziko. Amina nawaambia, kila ihubiriwapo injili katika ulimwengu wote, na hili alilolitenda huyu litatajwa kwa kumbukumbu lake. Yuda Iskariote, yule mmoja katika wale tenashara, akaenda zake kwa kuwa makuhani apate kumsaliti kwao. Nao waliposikia walifurahi, wakaidi kumpa fedha. Akatafuta njia kumsaliti wakati wa kufaa. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyochachwa walipoichinja Pasaka, wanafunzi wake wakamwambia, ni wapi utakapo tuende tukuandalie uile Pasaka? Akatuma wawili katika wanafunzi wake akawaambia, enendeni zenu mjini, mtakutana atakutana nanyi mwanaume amechukua mtungi wa maji. Mfuateni, na popote atakapoingia mwambieni mwenye nyumba, mwalimu asema, ni wapi chumba changu cha wageni? Ni ile Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu. Naye mwenyewe ataonyesha orofa kubwa imeandikwa tayari humo, tuandalieni. Wanafunzi wakatoka wakaenda mjini, wakaona kama alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka. Basi ilipokuwa jioni, yuaja pamoja na wale tenashara. Nao walipokuwa wameketi chakulani wakila, Yesu alisema, amina nawaambia, mmoja wenu naye anakula pamoja nami atanisaliti. Wakaanza kuhuzunika, wakamwambia mmoja mmoja, je, ni mimi? Je, ni mimi? Akawaambia, ni mmoja wa hao tenashara ambaye achoke pamoja nami katika kikombe. Kwa maana mwana wa Adamu anaenda zake kama ilivyoandikwa. Lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingalizaliwa. Nao walipokuwa wakila, alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa, akasema, twaeni, huu ndio mwili wangu. Akatoa kikombe, akashukuru, akawapa, wakatumia wote. Hata wengine wakasimama wakamshuhudia uongo wakisema, sisi tulimsikia akisema, mimi nitalivunja hekalu hili lililofanyika kwa mikono, na katika siku tatu nitajenga jingine lisilofanyika kwa mikono. Wala hata hivi ushuhuda wao haukupatana. Kisha kuhani mkuu akasimama katikati, akamuuliza Yesu akisema, ujibu neno, hawa wanakushuhudia nini? Lakini akanyamaza wala hakujibu neno. Kuhani mkuu akamuuliza tena akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wake mtukufu? Yesu akasema, mimi ndiye. Nani mtamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu akija na mawingu ya mbinguni? Kuhani mkuu akararua nguo zake akisema, kuna haja gani tena ya mashahidi? Mmesikia kufuru yake, mwaonaje nini? Wote wakamhukumu kuwa imempasa kuuawa.
Wengine wakaanza kumtemea mate, wakamfunika uso na kumpiga makonde na kumwambia kadiri. Hata watumishi nao wakampiga makofi. Na Petro alikuwa chini gerewani, akaja mmoja wa vijakazi wa kuhani mkuu, akamwona Petro akikota moto, akamkazia macho akasema, wewe nawe ulikuwapo pamoja na yule Mnazareti Yesu. Akakana akasema, sijui wala sisikii unayosema wewe. Akatoka nje hata ukumbini, jogoo akawika. Na yule kijakazi akamwona tena, akaanza tena kuambia waliosimama pale, huyu ni mmoja wao. Akakana tena. Kitambo kidogo tena, wale waliosimama pale wakamwambia Petro, hakika mmoja wao, kwa sababu umgalilaya wewe. Akaanza kulaani na kuapiza, simjui mtu huyo mnayemnena. Na mara jogoo akawika mara ya pili. Petro akalikumbuka lile neno aliyoambiwa na Yesu, kabla ya kuwika jogoo mara pili utanikana mara tatu. Na aliponifikiri akalia. Thank you.
Mwenyezi Mungu utuowe twaja kwako. Mwenyezi Mungu kwa nini watu wacha? Puto, liere, liere, zaidi, puto, puli ca cu.
Kita.